Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani. Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara nzuri na kuwasaidia kuongeza faida yao. Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora. Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao. Karibu. Tuna Shamba Ship Up Safari. Karibu kwa Shamba Shepa. Leo tuko katika safari ya mashamba matatu, ambapo tunataka kujua kama wakulima wetu wanafuata ushauri wa wataalamu. Basi tutashughulikia nyanya zao, sukuma wiki zao, tuangalie pia spinach, tuangalie kama greenhouse zao ziko sawa sawa. Hatuna muda wa kutosha. Toni twende. Haya basi, twende. Tukiwa tumeshafanya maboresho, huwa tunapenda kurudi tena kuona jinsi wakulima wanavyoendelea. Miaka michache iliyopita, tulimtembelea Angela na Joseph huko Wotema Kweni. Tuliwasaidia kuvuna maji kutoka kwenye shamba lao na kupanda baadhi ya miti na wao. Wote ni eneo kame, na wakulima hapa wanahitaji kufanya kila wanaloweza kuhudumia mashamba yao. Barak kutoka FAO amekuja kumsaidia Joseph kuboresha shamba lake. Bwana Joseph, yeah. Ushaisikia kuhusu kilimo hifadhi? Ndiyo, nisasikia. Ulisikia wapi? Nisikia kutoka kwa wataalamu wa kilimo. Kilimo hifadhi ni aina ya ukulima ambapo wakulima wanalinda udongo wao kwa kulima kidogo tu iwezekanavyo, kuweka udongo ukiwa umefunikwa na majani na kubadili mazao na kuchanganya jamii ya kunde na maharagwe na nafaka. Ni changamoto gani ambazo wakulima haswa katika sehemu hizi wanakumbana nazo wakati wanapojaribu kufanya mtindo huu wa kilimo hifadhi? Shida tunazo wakulima wa hapa wanakumbatana nazo hasa changamoto ni kwamba hali ya malisho hapa ni mengi, lakini unapata kwamba watu wanawachilia mifugo zinaingia katika mashamba ya wengine. Unapata kwamba hizo ng'ombe na mbuzi zinapoendelea kutembea katika juu ya mchanga wako inaifanya isiweze kusaidia chakula kumea vizuri na kukula kila kitu. Kwa hivyo mchanga unawachwa wazuwazi, na mvua na jua linapokuja basi mchanga unaharibika. Bwana Joseph, umekumbana na shida kama hizo za ng'ombe kwenye shamba lako, unawalisha wapi? Walisa kwa samba za zingine, na wa manjilani pia wanakuja wanaingia kwa samba. Hizo ndio zito huwa tunakumbana nazo. Na sasa mang'ombe wa majirani wakiingia katika shamba lako unafanya nini? Sasa siwezi fanya chochote sababu ni jirani. Uchukui kijiti na chapa unatoa kwenye shamba. Mimi huondoa tu, lakini sio kuchapa. Sikuchapa. Hiyo ni vizuri. Bwana Joseph, umepanda miti katika shamba lako? Ndio nimepanda. Miti kama ina gani? Nimepanda maembe, nimepanda michungwa, nimepanda miti kama greveria. Wakati tulipokuwa hapa mara ya mwisho, tulipanda miti kama wakumbuka. Tulipanda. Hiyo miti iko katika hali gani? Nzuri, inaendelea vizuri. Inaendelea vizuri. Umefurahishwa na miti yetu? Nimefurahi. Sawa sawa. Furahi sana. Bwana Barak, miti ina umuhimu gani katika kilimo hifadhi? Miti ni muhimu sana katika kilimo hifadhi. Na vile nilivyosema hapo mbele ni kwamba miti inasaidia kuleta kivuli kwa shamba la mkulima. Na sio kivuli yeye akae pale, lakini kivuli kwa chakula. Kivuli hiki kinasaidia kufunika mchanga. Umuhimu wa miti ni kwamba mizizi yake inaweza kwenda umbali sana chini kuliko chakula hiki kingine kama maharagwe na mahindi. Kwa hivyo katika hiyo hali inaleta hale madini yale ule mmea ungeweza kufikia, unauleta hapa juu ili chakula kama mahindi na maharagwe iweze kufaidika. Amesema kama miembe, machungwa, hizo miti zinaleta manufaa kama pesa. Atauza matunda aweze kufaidika. Amesema miti kama graveria. Graveria ni nzuri kwa kujenga, na pia tena unaitumia kama kufanya nini? Kama kuni. Lakini kuna miti zingine
hajaweka katika shamba lake ninapoangalia. Miti kama lukina, kaliandra, hizo zinasaidia kwa upande wa kupatia chakula mifugo ipate chakula chake pale. Yeah. Na ni miti gani ambayo inafaa haswa katika sehemu hizi ambayo bwana Joseph hapa anaweza panda? Tayari ashachagua vizuri, amechagua kalia gravelia, amechagua miembe, amechagua machungwa, lakini anaweza kuongezea miti zingine. Kwa mfano miti kama acacia trees. Hizo ni nzuri na zinaweza kuvumilia hali ya jua sehemu kama hizi. Anaweza kufikiria mkwaju. Mkwaju una matunda yake. Na hizi ni haya matunda sio ya kula kawaida, lakini inaongezea utamu kwa chakula kingine na inatakikana, inaweza kuuzwa nchi za ng'ambo. Kuna miti vile nimesema kama mulinga. Mulinga ni mti wa dawa na hapa watu wengi wanautumia kwa kujitibu. Kwa hivyo kuna miti aina nyingi sana mkulima huyu Joseph anaweza akapanda na akapata faida. Na sio lazima apande katikati ya shamba, hata kando kando ya shamba anaweza akapanda ili aweze kuona manufaa ya miti na inapoongeza rutuba kwa shamba lake na kivuli. Hiyo miti haiwezi kuwa na madhara na mimea mingine ya kwa shamba? Hilo ni swali nzuri Joseph. Inaweza ikawa, lakini ukiwa muangalifu haitakikani iwe na madhara yoyote. Vile nimesema hapo mwanzoni, spacing, yani kutoka mti mmoja hadi mwingine, ni vizuri tuweke umbali kidogo ili tuweze kupata kivuli na pia tuachie huu mmea uweze kumea, upate mvua na upate jua, hasua jua, isiwe tena ikawa kifuniko na ifinyilie ifinyilie chakula kile ulichopanda. Bwana Barak, leo tutapanda miti aina gani tukiwa na mkulima Joseph hapa? Joseph, leo mimi nimekuletea, tutapanda miti kama gravelia, tutapanda miti kama acacia, tutapanda miti mwingine tunao ni kama muringa, kwa sababu muringa ni dawa vile unavyojua. Na ni vizuri siku ya leo tukiwa hapa tupande hizo miti, tukuonyeshe umuhimu wa miti. Kupanda miti kikamilifu, hakikisha unaandaa shimo la kupandia kabla ya mvua. Chimba shimo angalau futi mbili kwa upana na chenye kina cha futi mbili. Chimbua udongo wa juu na uweke pembeni. Chimba udongo wa kati, uchanganye na mbolea na rudisha mchanganyiko kwenye shimo la kupandia. Panda mche kwenye udongo uliotota. Rudishia udongo wa juu kuzunguka mche. Funika miche kwa michanja kuikinga na jua. Kumbuka, panda mwanzoni mwa mvua, na kama kuna mvua ya kutosha, mwagilia miche kila siku. Joseph na Angela wana miembe mingi kwenye shamba lao. Maembe ni kitu chenye afya kuliwa na jamii yote, haswa watoto wachanga. Maembe tuseme ina umuhimu gani kwenye afya yetu na pia kwenye afya kama hapa ya Abu hapa? Maembe ina manufaa kadha wa kadha. Iko na vitamin A ya hali ya juu, vitamin B6 na vitamin C. Na kama unavyofahamu, hizi vitamin za muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto na pia kwa afya yetu. Vitamin A ni nzuri sana kwa kuona. Inatusaidia sana kuona na pia inasaidia kuwa na kinga mzuri mwilini. Pia vitamin B6 inatusaidia kuwa na kinga ya juu mwilini. Na pia vitamin C ni ya muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto. Vitamin C ya maembe ukilinganisha na ile ya machungwa iko sawa. Lakini kitu moja ningetaka kuhimiza ni kuwa kuna aina tofauti ya maembe. Ama kuna variety tofauti. Kwa mfano, niko na maembe aina mbili. Niko na goe na niko na apple.
na unaweza tumia rangi kutofautisha kiwango ya vitamin A kwa hizi maembe mbili. Hii ni ngowe na hii ni apple mango. Hii ni ya rangi ya majano. Ukiangalia ni ya rangi ya majano. Na hii ni gowe, tukate apple mango ile unayofahamu. Rangi yake ni ya machungwa. Maembe ya apple iko na vitamin A ya hali ya juu ukilinganisha na hii. Ukiangalia rangi yake ni rangi ya machungwa. Na hii ukiangalia ni rangi ya majano. Maembe msimu yake ni ya muda kidogo sana. Kwa hivyo wakulima ama ajela anaweza tengeneza vitu kadha wa kadha, kama anaweza tengeneza juice ama pia anaweza kausha maembe yake auze baadaye. Ni muhimu kutumia miembe ya kuunganishwa, yani grafted. Miembe ya kuunganishwa hutoa matunda mapema na kukua vyema kuliko miembe yanayopandwa kutokana na mbegu. Kupanda miti ya mwembe, kwanza weka nafasi kiu sahihi. Kama unachanganya miembe na mazao mengine kama mtama, acha mita 14 katikati ya mishororo na mita 14 kati ya miti. La sivyo, nafasi ni mita 12 kwa mita 12. Kama unatumia miembe ya kuunganishwa, nafasi ni mita 10 kwa 10, kwa sababu miti ni midogo. Kupanda miti ya miembe, chimba mashimo yenye kina cha futi 3 na futi 3 upana. Fata vigezo vile vile vilivyotumiwa na Joseph na Tony kwenye miti mingine. Nakumbuka kufunika miche na kuhakikisha inapata maji ya kutosha. Kama utamudu miti yako vizuri na kuzuia wadudu na magonjwa, unaweza kupata maembe mazuri. Ni vyema kuvishughulikia vyema hata unapovuna. Chuma maembe yakiwa na kikonyo kidogo kimeshikilia. Acha majimaji ya utovu ukauke. Na kwa makini, fungasha maembe yako kwenye masanduku au kasha kama unayauza. Au, kama unayahifadhi, basi yaweke kwenye galakavu na safi kwa ajili ya familia yako. Kisha unaweza kuyala yakiwa kama tunda au kutengeneza jemu au juisi au kuyakausha ili muwe na maembe ya kula mwaka mzima. Kutokana na miti bora hii mipya, familia ya Angela na Joseph na shamba lao watakuwa na afya kuliko awali. Sasa, tunahitaji kujua namna ya kuwadhibiti wale wadudu kwenye miembe. Twende mapumziko. Kisha tunaweza kuangalia wadudu wa maembe na mkulima anayefanikiwa vyema wa kivungulio. Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na utakutumia kipeperushi kama hiki. Karibuni tena katika Shamba Shape Up. Tunaenda kuona jinsi kufanya kazi kwa bidii kidogo tu kunavyoweza kufanya miujiza kwenye kivungulio. Lakini kwanza tunaenda kumtembelea mkulima huko Embu ambaye ana bustani ya kufana ya maembe. Shamba lako la maembe lapendeza kweli. Bwana Sebastian, Bwana Muridhi amekuwa akifanya kazi na nyinyi watu wa Real IPM kwa miaka ngapi sasa? Bwana Muridhi amekuwa nasi kama Real IPM kwa misimu mitatu sasa hivi. Msimu huu ndio wake wa tatu. Naona maembe yake bila shaka yapendeza kabisa. Hapo mbeleni butu elezee matokeo yalikuwa namna gani? Matokeo yalikuwa yanaridhisha na ndio sababu hakuna huku na raha tu ya kuconcentrate kwa shamba. Lakini sasa kazi imekuwa mzuri, maana mandawa tunaona watu wanajileta kwa sababu wanaona
maembe ni yametunzwa pema. Mm-hmm. Na tena mapato yameongezeka kutoka kwa shamba. Sasa inakupindi wewe uingie huku na uconcentrate huko. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba soko limekuwa nzuri. Soko imeimprove tremendously. Mm-hmm. Hata si mara tatu ni mara karibu sita hivi. Kwa hivyo hapo awali soko ilikuwa namna gani? Ilikuwa ya shilingi mbili mpaka shilingi tatu. Sasa ni shilingi nane hadi 15. Bwana Sebastian, kwa nini unaona ya kwamba soko imekuwa mzuri hivyo? Unaelewa ni kwa nini? Tumeweza kushirikiana na wakulima kama Murithi na wengine kutoa maembe yanayopendeza. Maembe ambayo hayana magonjwa na hayana wale wadudu ambao wanasumbua sana ambao ni fruit fly na seed weevil. Ukiweza kudhibiti hawa wadudu katika upanzi wako wa maembe, bila shaka soko la export itaweza kujileta mpaka kwako. Mm-hmm. Na bei itakuwa mzuri sana. Sawa. Bwana Murithi, ni changamoto gani ambazo wakulima hapa ukumbana nazo wakati unapofanya upanzi wao wa maembe? Wengine ni kutofahamu, hawajui ama maembe, miti ya maembe yanaweza leta pesa. Ya pili, hawajajaribu waone pili ya watu wanafanya, inaleta ama inawateremusha. Na sasa wewe ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo haswa kwenye maembe yako? Changamoto ile kubwa ilikuwa soko, na sasa hiyo si kubwa na iko. Mm-hmm. Sasa inzi wa matunda na wadudu wa matunda, wewe uliwadhibiti kivipi? Niliwadhibiti tu na mandawa kutoka kwa Rira IPM. Mm-hmm. Wana ile ya kunyunyizia hapa kwa miembe chini kama mara mbili, unamalizana na mango seed hivyo. Na kuna ingine hii ya njuu ya kucontrol, kudhibiti ile magonjwa yuko hapa njuu kama mealybugs na fruit fly. Mm-hmm. Mealybugs tuna control na metarisia mundi, hiyo inamaliza hiyo kabisa. Eh, Bwana Sebastian, umesikia utaalam sasa. Sasa nyi umetengeneza mtaalam mwingine hapa. Real IPM inatengeneza bidhaa za kibiolojia au kiasilia za kudhibiti wadudu ili wakulima wasiwe na matatizo na kemikali na mabaki ya kemikali kwenye mazao yao. Kudhibiti inzi wa matunda kwenye maembe, Murithi anatumia mitego 4 za ADD kama hizi kwa kila nusu eka. Mitego hii huvutia inzi wa matunda ambao huingia kwenye mtego. Wanapotoka wanabeba viwadudu mwilini mwao ambayo huua inzi wa matunda wengine wanaokutana nao. Unaponunua kifurushi au mkebe wa nusu eka, huja pamoja na campaign ambayo unatumia kunyunyizia miti na kutotesha udongo ili kuua mayai ya inzi wa matunda na viwavi na mabuu kwenye mbegu za maembe. Tumia mililita 20 ya campaign kwenye lita 20 za maji. Nafanya unyunyizaji na kulowesha wakati wa kutoa maua na tena wakati wa kutoa matunda. Real IPM wana duka la mtandaoni ambapo unaweza kununua bidhaa zao zote. Na pia wanafanya mafunzo ya wakulima. Hivyo unaweza kuhakikisha unapata maelekezo kwa usahihi. Sasa kutoka kwa mkulima mmoja hodari moja kwa moja kwenda kwa mwingine. Nipo Kikuyu na Samuel. Wakati iliopita tulipokuwa hapa, mazao yake ya hoho yalikuwa hayafanyi vizuri. Yalikuwa yamejaa magugu, hakukukua na unyunyizi, na matunda yalikuwa madogo. Mambo yanaonekana tofauti kidogo kwa sasa. Kivugulio chake kimejaa hoho, na nyanya zinapendeza. Maajabu! Naona kuna mabadiliko makubwa sana kulinganisha na siku ile tulikuwa hapa, sio? Hiyo ni kweli. Ehe. Nimekuwa nikiweka bidii sana kuamka asubuhi na kuja hapa kwa shamba, alafu na jioni. Mm-hmm. Sasa hiyo nafikiri ndio kitu ambayo imefanya ukiona kuna mabadiliko. Tena nimekuwa nahusisha Peter kwa vile naendelea na amekuwa usaidizi hata kwa mbegu vile tutaendelea mbele. Aha. Yeah, Peter kwa hivyo amemsaidia kabisa. Tulizadia hapa na mimi naona Samuel, tangu mwaka jana, amefanya kazi hapa. Tangu siku ile tulipanda, mimea aliendelea mzuri sana. Mzuri sana. Lakini bado ya mwezi mbili, tunakuta hapa, hizi nyanya iko na magonjwa mingi sana. Nyanya za Samuel zilikuwa na bacteria wilt ama ukungu. Sambi kutoka Osho yuko hapa leo kunionesha nini kilichotokea na jinsi walivyotatua.
Ugonjwa wa mchanga unaitwa bacteria wilt. Mm. Ni ugonjwa mbaya sana. Na unaweza kukuumiza na kuumiza mimea yako. Hasa mimea ambayo ni familia ya nyanya, hoho ikiwemo, mbiriganya vile vile. Mimea hiyo yote ya hiyo familia huwa inapigwa na hiyo bakteria. Na kitu cha kusumbua ni kwamba hiyo bakteria huwa inakaa chini ya mchanga. Ukiondoa mumea huo, alafu uweke mumea mwingine wa hiyo familia, utaweza kuona mumea huo ambao wewe umeweka kwa nyuma pia umeangamizwa na hile bakteria. Sisi kama Osho Chemicals, tunakuletea dawa ambayo inaitwa Enrich BM. Hiyo dawa ndiyo tuliweza kuweka pale chini kwa mchanga, na hiyo ingine tukaweza kunyuzia pia kwa matawi. Na hiyo dawa inaweza kupiga magonjwa yote ya bakteria. Lakini pia ni vile ni unafaa kujua, haufai kuwa tu unakimbia wa ama kupiga wakati huo wakati mimea imeshawezwa na ugonjwa. Unafaa kukadiria kwamba ugonjwa upo unaweza kuwa, na unaweza kuuzuia kabla ya ugonjwa huo umekuja. Unaweza kabla ya kupanda hayo mashimo, nyunyizia hiyo dawa ya Enrich BM. Halafu ukisha panda mmea, angalau mara moja kwa mwezi, weka gramu 20 ya hiyo dawa Enrich BM, halafu unaweza kunyunyizia. Ndiposa huo mumea unaweza kujikinga kutokana na ugonjwa huo. Vile vile ni lazima ujue kwamba haya mazingira ya greenhouse ndio yanaweza kufanya ugonjwa huo kuwa mkubwa kwa haraka. Hasa joto, cha kwanza. Cha pili ni maji ambayo wewe unapea mumea huo ukipitia drip. Kwa maoni yako, Osho hii chemical vile imebadilisha hali ya mimea hapa? Alibadilika kabisa. Hizi mimea alikuwa na hii ugonjwa. Sasa unaona vile nakaa sasa. Ya iko healthy sana na iko na nguvu. Na mimi naona pia vile Samuel naendelea kufanya pruning hapa, amefanya vizuri sana. Kwanza tuanze hapa na hizi pilipili hoho. Tulifundisha yeye mwaka jana, unamkumbuka Samuel? Ndio. Vile kuja na stem mbili tu. Alafu hizi matunda yote anakuja kubwa kama hiyo. Alafu kwa hizi stem iko matunda hapa, nakuja, ingine hapa, ingine hapa. Sasa vile ulifanya pruning namna hiyo, naenda na stem mbili, hizi mimea iko na balance kabisa. Ita zaidi ya hizi matunda ikuwa kubwa, na hizi mimea tatoa matunda nyingi. Na sasa unaona akivuna kiasi gani hapa? Sasa pandi ya hizi passerella, na hizi mimea moja naweza toa kilo kama 6 ama baka 10. Kama unachunga kabisa. Okay. Pia hizi elanga hapa, minaona matunda yake naanza kukua kubwa sana. Hizi tafika gram 250. So pia hizi kila mamea tatoa kilo 6 baka kilo 10. Na pandi ya hizi chonto, naona matunda iko kubwa, na pia setting yake baka juu iko na matunda. Hizi kiendelea, utaendelea kufuna mwezi 6 baka mwezi 8. Na kwa kila mita squared, minaona utapata kilo 15 baka kilo 20. So kiendelea kufuna mwezi 6 mwezi 8, kama kusha maliza kufuna hizi mimea yote naisha, utapata kilo 5 baka 20 kila mita squared. So utakuwa na fry sana na matunda nyingi kuuza kwa soko. Na pesa mingi, si ndio? Hiyo ni kweli. Ndio naona nitakuwa nimefurahi kwenda hata kwa benki. Benki ndio pesa zindo hizo unaziona. Tumemaliza safari yetu ya mashamba matatu ya kupendeza. Na hapo tumefurahia sana kuona wakulima wetu wamepata mawaidha mazuri kutoka kwa wataalamu wetu. Wewe pia unaweza pata mawaidha kwa kuwasiliana nasi kwa kutupigia simu katika kituo chetu cha huduma. Tupigie simu. Haya, tunane kwenye shamba lingine. Je, wewe ni mkulima kama mimi? Waweza taka kutabasamu mpaka kwa benki kama mimi? Ni rahisi sana. Tuma neno join kwa 21606 na AI Shamba itakujibu kila siku, kila saa. Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com. Chagua kipindi, alafu bonyeza cheza. Pia unaweza kututembelea katika kurasa letu la Facebook, ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @shambashapeup.